kumcha Mungu humpa nafasi Roho Mtakatifu a chance to give us true comfort, nafasi ya kutupa faraja ya kweli. No, the work of one of the work of the Holy Spirit, najua moja ya kazi ya Roho Mtakatifu, to give us a comfort, kutupa faraja. Hallelujah, hallelujah. Tell your neighbor, the work of the Holy Spirit is to give you the comfort. Mwambie yule yako, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupa wewe faraja. Hallelujah, hallelujah. Because